tumeongeza ushuru yetu 5 times wakati wa mzee Kibaki. Mimi mnanielewa? Sasa mnafikiri mimi nitakosea nisifuate hapo kwa mzee Kibaki, mwenye alitufundisha inchi inajengwa na kodi. Inchi inajengwa na ushuru, haijengwi na madeni. Hapo ndio tuko. Hao ni hotori. Sio kama tunaelewana. Na mimi nilifanya kazi na mzee Kibaki. Na ndio nikiwa waziri wake wa fedha wa kilimo, ndio aliniambia tafuta mbinu ya kuteremusha hii bei ya mbolea. Na mnajua mbolea ilikuwa 6,000 siku hiyo, tukalete mpaka 2,500. Ndio hapo hapo nimefikisha tena, kwa sababu ya masomo ya ule mzee alikuwa mbele yetu. And that is the direction we are going to take our country. Tumekubaliana kwamba we are having vile neno la Mungu limesema, Mungu atatupatia mvua kwa wakati wake. Nakumbuka tukienda Nyayo Stadium na Pastor Doga hapa na maskofu hapa, tukaenda tukaomba pale Nyayo Stadium. Nafikiri ilikuwa mwezi wa tatu hapo mwezi wa pili. Watu wengine wakatuchekelea wakasema, angalia hawa, ati rais mzima ameenda Nyayo Stadium ati kuombea mvua. Lakini Mungu ni nani jameni? Tulipata mvua, hatukupata mvua. Leo kwa mvua Mungu ametupatia, kwa mpango ambaye tumeweka ya kushusha bei ya mbolea, leo tunangojea mavuno. Saa hizi ile kazi inanisumbua akili ni hii chakula iko shambani, sitaki iharibike. Na ndio nimemwambia huyu waziri wetu wa kilimo, si nimekuambia wewe Linturi, nimemwambia huyu kwenda tafuta dryers. Tunataka chakula ikitoka shambani tuwe na dryers, tupange mambo ya commodity exchange, wakulima wapate mahali ya kuuza mazao yao, na tuhakikisha kwamba hii aibu ya njaa tunaondoa katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu jameni, kama Mungu ametuahidi atatupatia mvua kwa wakati wake, tutaendelea kuwa na njaa katika taifa letu la Kenya? Mungu pia